Bado mayai. Kana gani unapaka kusiaga utalii? Wewe nisogeze crate. Ungesogeza. Wewe na makao kama sanitizer wewe. Hai. Wangu umekamia. Pesa yako ndio inakuua hapa. Acheni kuniongeleza. Pesa yako inakuua gani? Sawa. Unavyo baadhi hivyo. Unajua tu. Angalia jogu. Jogu mbele. Chap. Nenda reverse. Dogo changama. Dogo. Mimi nikosa Vinyinyi. Dogo. Chap wewe. Dogo kaniukwa. Waache. Wewe ama dogo unawajua. Dogo kula. Peleka moto. Hii hamna. Mbona mbaya? Zende amekosa. Yaani bora basi wale mpaka. Yeye mnarushaje? Inaitwa mbaya ubwela. Hii ubwela mayai yanaisha. Kitu. Rusha. Sendi wewe tunakosa mimi. Bora hapa niko mwanamke. Sendi. Yaani mwanamke anakula sana. Sendi. Usipopata na utapata. Amote bana. Inaitwa ubaya kweli. Mimi huyo sasa. Sendi, omba Mungu nisidumbukize. Jamaa anamaliza mayai. Bana mnakaje bana? Ndio mbona nazidi kusogea. Wamemaliza mayai. Wamemaliza mayai. Jamani. Ndio ndio unalepa. Ni wapi akili unafumba macho? Ndio nasogea direct. Ndio nasogea hii. Tuweke sawa. Ndio ikae hapa. Haya piga. Ngoja anze huko. Relax. Sasa nyama ikiwa mengi unapona nani? Dogo chapu bwana, nyama zinaisha huko. Hata hapa na penye Yaani waelewi. Nyama zimeshaisha huko ndani. Ndiza na roho mbaya. Ananitoa mimi. Chawi huko. Jamani muombe Mungu nisibahatishe. Tena. unaotega. Unaotega upate tena. Pitiliza. Chawi hili.
Unaloga. Shetani wewe. Ndizo kula kabisa. Ndizo kula. Wewe sogea, wewe sogeza hiyo ndio. Yeye tu ndo anaona imesogea. Unakosa sasa kwa sababu umeleta na nini? Na ndio ilikokuwa. Nimekwambia. Ina maana msogea hii. Kula kabisa. Kula kijana kula. Watu wameshakala wila nyama hapa. Oh my god, nimefika. Toka. Toka pepo. Ngombe wewe. Shetani. Nikutoni sikutoi. Hapo unasema kwamba sima jana zako. Ongeza kile kilo. Sio siku zako. Ingia changa mbili. Acha basi. Ambia tuna na mikosi, mbona ndio niamshe mimi, niko mimi. Ila mimi ndio nimesogea. Wewe, nirudisha hapo hivi wewe. Uiona sasa kumsogeza nini? Basi ngoja tu nirudishe. Hapo mwanyi Ima, hiyo chupa ni kubwa. Mtoto wa ushuaji. ali mkupa. Yule ingia hivi. Kama hapa la miamba. Angekuwa kiumbe. Hizo toka tonge. Zendi upati mpaka mimi nipatie. Bwana wamechakula nyama zimeisha. Nime hapa zendi upati mpaka mimi nipatie. Zendi upati mpaka mimi nipatie nimesema. Mimi sina shida hapa. Hii, ukalipoka ukaisha swali umeisha. Guys, Wewe gazi wewe. Mwanzo. Ndio mwanzo kabisa. leta betu. Kweli nakutaje? Mchawi huko. Kunywa watu wanapatia huko. Kunywa haraka. Nikatie simu bwana. Leo tukashiba challenge kufanya tu kama na njaa. Watu shamba wewe. Jamaa ndo nini chapchap. Jackie. Baya hivi. Wewe nini? Kiazi ajala. Nyoka jalamba unga. Moya. Yuko huko amekaukiana. Yes, na mimi kijana kabisa. Huyu hapa ajala jamani. Tunaona kidevu chake nyeupe. Hiyo sio kombolela. Majira ya Edina. Ana kwa chama netu. Kwa kumejaa hapo hapo.
Namalizia na kurusha. Hapo ndo watu wangeona ni kelele. Soda zote na uba. Bado soda. Familia hakuna soda ya mwisho. Haupati ngo. Napata. Piga. Na wewe upati. Piga. Upati. nyama yangu ni sawa. Kulia tu hapa. Mimi napata wewe upati. Ipati hiyo. Upati. Upati. Again open. Wewe upate wewe. Upate niko hapa. Wewe vipi? Mimi niko hapa kwa sasa. Hizo hapo ameshakula na kaja pale. Enda kule. Hamna mtangazo. Anapendeje? Wewe ulambi kitu wewe. Ya maana tumeshakula wajanja. Kwani mimi si anatamana? Hapo mimi nimeshiba nyama sio wali. Sio wali, nimeshiba nyama. Wewe, Jima, director, gesi msokezeni hapa. Kweli. Aja. Kiasi ajala. Unakumbuka kule alikulaga mpaka tukasema umetosha. Kule hivi alikulaga mpaka tukasema Maji mengi toka hapo. Sasa hapa mimi nakunywa nini hapa? Hamna chakula. Dogo. Ya kwako hiyo. Yani. Najua nitakapoa kabisa. Game limeshaisha hilo wapi? Mimi kabili ndako mimi muombe nisinge. Nikiingiza kwa mimi nitakaa na wila. Mbona kuna wachawi wengi? Wewe kama unaniandika Muone huruma gani? Muone huruma gani? Leo bahati yetu. Leo game hii. Nipo rudi nakuja huko chafuta yani niko moto sana. Kwa na wapi? Sasa tunagombania nini director hapo? Sasa zimeisha. Familia. Familia. Game